Agree, boys. Julia, are you Nianga? When I took a bit of blood with Ramadan, feel about it. It's a lot of things that you have to see and come on in a little. Anawekwa chini, ni fao. Kuna kuchinja fao. Sharif Mkendala I'm
Thank you.
What happened? Nakwenda kutoa nje ule. Nakwenda kuusha tena Nikola Sonada. Baada ya kufunga bao kwa Azam FC kilipia kwamba kitabubu kishana hiyo. Wafanya nini sasa? Anaiko tena badali huko kuna mchezaji wote wa Magereza. Kosi la Juma. Inatoka pande ya pili. Ray Morris. Yakub Hamed. Nothing. Ibn Slamani, Kini. Aya, Shaka 1-2, Sasa Fahe, Ibn Slamani. Ayoka, Dania, Nafasi, Kona, Chiza, Kina, Mdango. Chiza, Ndu, Sana, Ramadani, Filamon. Anakwenda kufuja bao li leo. Ambali kwa dhahi wa Shai, Jezaba Cross, Maridawa, Aubrey Chola, Chirwa. Ale, Useti, Tumani, Kitu, Chake, na Pira, Kona, Kwenda, Kambani. Ini, Ndaweza, Kapsifia, Vile, Vile. Ramadan Filemon, kazi kubwa ambayo amefanya bila mlango wa Magereza. Dakika 23 hii kufuta bao la wazi. Kona. Anakopa chana kambani pira unaweka bao la kwanza. Bao la kwanza anakwenda kuweka kambani anza mshindi. Kona ya pale imechongwa. Anakwenda kuchambua mapema tu. Obe Chola Chirwa aliruka ile free header akaweka mpira pale kwenye kamba. Wapa kazi Magereza sasa ya kufanya. Kuna zuri sana Rebe Chongo na Deva Tigere. Kuna kutisha tu kwenye kamba na kuatanguliza Azam Football Club. Chaza la caraca, gente segura. Melhor não deixar ele chutear. Nazinho Gomes para caraca, Bruce Kagwa. Chute target de tatu, o Azam FC. Magereza bado mtatu hizi ya kambani. Ayu Robele Lianga na katalio pia wanatolo wanja na Kido. Agrey Hii Silemani Buda Mustangwa Chizala ya Kuu Mohamed Deva Tigere Matambuka kwa Magereza Sipa pepende lakini pira uloko mrefu sana. Unatoka nje.
ile matigera anaiacha kwa Mudathiri, haya basi anakataliwa, wanaondosha ngoma ile vijana magereza. Umecheza faa, umekita Piropiu kulikizo kwenye lango lako na magereza. Shazara haraka ya Yakub Hamid, muda kiria ya Abbas kataa jina sisawange. Kuna kutuwa jina Kido Ayubiaga Leva Tigere anapita kule sasa. Leva kuna kujiduka mwenye mpira pale. Ayub Rupen Yanga anatumia goal kick. Kuanza mida mlango wa Ramadan Cinema pembeni sasa. Juma Kakuu wanaotoa nje vijana magereza. Yakub Hamid Jigero Ayub Rupen Ayub napaswa vijana magereza jula sikawange. Na wanapocheza umiliki pia wanacheza sasa. Gray Morris wadada shaka kosti na gani imefika hili wanaukusa ule pia wanapocheza. Sharif Kanga Julius anamecheza fao kishatambaliziwa wale wanaondoka. Awadi Shabani Mnene voli tatu tatu kwa kila upande. Sharifu Kagala Julius pembeni kwa Kido cheza kwa mlinda mlango wipo Changarawe Jamini kwelikweli kijana huyu Changarawe Jade Labo Bruce Kagwa Aubrey kona nyingine kuelekezwa magereza. Jana magereza udo na kuzidi kwenda na ile nguvu yao inapungua taratibu. Kona ya tatu hiyo ambayo anakwenda kuchonga Azam FC dhidi ya kona moja ambayo amechonga magereza. Kiona waita Yakub Hamid pamoja na Sharif Kagala wabaki siku mane chizeni kabumbu kwenda na chongwa na Neva Tigere wanaondosha safari magereza. Isilabadi Tigere Bruce pande wa pili yuko Yakub Hamid kiza tena mzuri sana ndani pale amejipanga vyema anaondosha. Julius anachezea fao. Julius Zawande anachezea fao. Juma Abdu cheza na Omar Rashid Mendez Ikonga wana kucheza ndivyo sivyo. Mjana sema hiyo ni fao
Kuweka mlinda mlango Wilbon Changarawe bado Azam Kiro anaongoza kwa bao moja dhidi ya kule umefika lakini ana hivyo anaambiwa kushotea line 1 kibendera chake kiko juu. Roma Kambangu kutoka Dar es Salaam Sigino wanapoteza miliki Fabre Chola Chira Nena Tigere Aiko Fabri Bozuna Wiki Baka Ilibo Changarawe Yekum Harit Sharifu Kagala Natumieni kibu hivyo Mustangu wa kia nabia Chizaji wenzake Chiza sasa Yakub Habib Offset tano Kwa magiriza tatu kwa Azam FC Chiza Gray Morris Wanada Anakataliwa Ayubu Rubeni Lianga Chiza mbuu sana kijana Jamanda Mohamed kaa pale chini Eva Tigere chenye nyuka jina sizoaga chiza kujiamini Sharif kashaiweka ndani huko kwenye lango anakataa Bruce Kangwa anafanya nini sasa kijana Awadhi Shabab Dede kaijajua oh ajatema Rabel kushotea hata hivyo Rabel kushotea Jumanne Mohamed offside ni sita kiotea magereza tatu kiotea Azam FC Yakub Harit Agri kisha upiga mrefu mbele Eva Tigere kamata mlinda mlango Ramadan Filemon John Sugura Sharif Shanduza mtu wa kwanza, Sharifu Shapigo chenga na yeye, wanapita huku Mbuse sema pana Nachizwa foul Sharifu Mkangala Katika zile harakati za kuwania soka ile Kuna kuchizwa foul Pigeni hiyo fao John Sugura Shwa pigia pira mrefu na kataliwa kuna dani Yakub Hamed Kangwa Niklaus Onana Tigere
Chamekia tandiko, nakataliwa. Chole sizoan. Cheza kwa mida mlango anaondosha Changarawe. Nakuja tena kwa nahodha. Pasa mfika kwa Julius. Lakini tena wanasogea. Ndio mchezo fao. Bruce Kangwa. Kwa msidi hilo. Ndio hiyo ni fao. Niklaus Wadada wa Kiro. Wanaondosha ngoma ile bila magereza Sharif Kagala. Hayo kafembeni sasa wanasogea. Sasa ni toto ni sana. Juma Abdul. Namba 4 ni mana mukha ko dia hai na ye bichi de se Yo acabo de decir que no.